polisi mkoani Mbeya inashikilia watu watatu kwa makosa ya utapeli. Watu hao wanaoshikiliwa na jeshi la polisi ni pamoja na bwana Elia Yona Ngulwa, huyu ana miaka 24, mfanyabiashara mkazi wa Uyole. Lakini wa pili Innocent Steven Kiando, huyu ana miaka 21, ni tapeli na mkazi wa Kivira. Lakini watatu ni Shabani Abdalla Ibrahim, huyu ana miaka 20, mkazi wa Itezi Magharibi, eneo la Uyole. Hawa ni kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Tukio lilitokea tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya mchana huko Kivira ndani ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, katika misako inayoendelea dhidi ya wahalifu wa kutumia mitandao ya kijamii. Watuhumiwa kwa pamoja kwa nyakati tofauti kwa kutumia mtandao wa kijamii ya Facebook na Instagram wamefanya utapeli kwa wanatoa utajiri kupitia jumuiya ya Freemason. Kati ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu na tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu, watuhumiwa walifanikiwa kumtapeli binti aitwaye Miriam Josephat, huyu ana miaka 25, ni mfanyabiashara na mkazi wa Kitangiri mkoani Mwanza. Walimtapeli kiasi cha jumla ya shilingi milioni 106, ambapo fedha hizo zilitumiwa kwa nyakati tofauti kwenye simu za watuhumiwa, wakidai ni kwa ajili ya kufanya matambiko mbalimbali ya Freemason yenye lengo la kumfanikisha mhanga kupata utajiri. Aidha, katika tukio hilo watuhumiwa walikutwa wakiwa na simu tano za mikononi za aina mbalimbali. Tuna simu tano za mkononi za aina mbalimbali kama unavyoziona mezani, ambazo huwa wanazitumia kutapeli watu kupitia mitandao hiyo ya kijamii ya Facebook na Instagram. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na mara baada ya kukamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linatoa rai kwa yeyote aliyetapeliwa na watuhumiwa hao katika kituo kufika katika kituo cha polisi kwa ajili ya kufungua kesi. Tumetaja majina ya watu na kwamba wanatumia mtandao wa Facebook na Instagram. Kama kuna mtu ambaye ameingia kwenye mkenge wa namna hiyo akawa na shaka na hawa watu, basi afike kituo cha polisi mkoani Mbeya ili hatua ziweze kuchukuliwa. Aidha, polisi mkoani Mbeya tunaendelea kutoa wito kwa jamii kuacha kutuma pesa kwa mtu usiyemjua. Ni vyema kujiridhisha kwa kufuatilia mamlaka husika ndipo ufanye mihamala. Ukiangalia umri wa watuhumiwa ni kati ya miaka 20 mpaka 24. Bado ni vijana ambao wanaweza kufanya kazi halali na kujipatia kipato ambacho ni halali, badala ya kujihusisha na vitendo vya uhalifu na utapeli. Hivyo polisi natoa rai kwa jamii kwa ujumla kuachana na tamaa za kupata utajiri kwa njia ambazo sio halali, na matokeo yake wafanye shughuli ambazo zitakuwa halali. Katika hatua nyingine, tumefuatilia na kugundua kwamba fedha hizi milioni 156 huyu aliyetapeliwa, pamoja na kwamba nyumba yake aliambiwa auze nyumba, auze vyombo vingine alivyokuwa navyo na auze na magari alionayo, ili baada ya kuuza apate fedha za Freemason ambazo ni fedha free, hazina uhusiano na fedha za huku duniani. Kwa hiyo ni kweli mlalamikaji katika shauri hili ameuza nyumba yake pale Geita, tena ameuza nyumba maeneo ya Shilabela, maeneo karibu na kwa mtaa ule wa Mambasabi. Lakini pia ameuza gari yake aliyokuwa nayo mpya Wish, ameuza milioni 8. Hii nyumba ameuza milioni 15. Kwa hiyo na vyombo vyake vyote alivyokuwa navyo vyote alikuwa anauza na akawa anawatumia hawa matapeli kwa kutumia simu hizo. Kwa kweli huu ni wizi mbaya sana ambao serikali hatuwezi kuvumilia. Nitoe rai tu kwamba wale wote ambao wanafikiria huu ndio mtandao wa kufanya kazi zao hizo za kujitapeli tapeli huko kwa mkoa wa Mbeya hawezi kupita. Hawa wote watakamatwa na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria.